Kwa niaba ya katibu mkuu wa Wizara ya Uwekezaji Viwanda na Biashara, ameniagiza kuja kusimamia zoezi hili leo kwa niaba yake la utiaji saini hati ya makubaliano baina ya wizara yetu ya Uwekezaji Viwanda na Biashara pamoja na hii taasisi kilele inayojiita Taha. Ndugu viongozi, kama mnavyofahamu, dhamira kubwa ya serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na mheshimiwa mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni kuhakikisha mazao ya wakulima yanapata masoko kadri iwezekanavyo. Kwa sababu kilio kikubwa cha mazao yetu hayawezi kuyafikia masoko ipasavyo na katika ubora unaohitajika. Na jukumu la kutafuta masoko ni jukumu la Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara. Kwa sababu mazao yanavyotoka mashambani ni mazao kutoka kwenye kilimo. Mazao yale ni inputs katika viwanda vyetu mbalimbali. Japokuwa pia ni inputs moja kwa moja bila kupitia kiwandani, lakini yale mazao yakiwa processed kiwandani yanakuwa na tija kubwa zaidi. Ndugu viongozi, kama mnavyofahamu, kilio kikubwa mazao mengi hasa haya ambayo yanaitwa perishable goods yanaharibika kwa muda mchache. Uhifadhi wake ni gharama, uongezaji thamani wake ni gharama, lakini pia hayawezi kuwa processed na kufika kwenye maeneo ya kufanyiwa process ndani ya wakati mwafaka. Sasa kwa mwongozo wa waziri wetu mpendwa Dr. Ashatu Kijaji, ametuelekeza tuhakikishe tunapata masoko kadri iwezekanavyo, lakini pia tuwe na jitihada za kuwa na miradi ya kuongezea thamani haya mazao yanayotoka kwa wakulima. Sasa basi, wizara kupitia mradi wake wa EIF ambao unafadhiliwa na UNDP, tumeweza kupata kiasi cha fedha ambacho tunakwenda sasa kuboresha na kuongeza thamani mazao haya ambayo yanaweza kuharibika kwa haraka. Na tumeona mdau pekee tunayeweza kushirikiana naye ni Taha. Moja, kwa uzoefu wake mkubwa kwenye eneo hilo, lakini mbili, kwa utaalamu aliokuwa nao kwenye eneo hilo, na tatu, ni mdau ambaye tumeshafanya naye kazi kwenye miradi mbalimbali. Ndugu viongozi wa wizara, kama mnavyofahamu, mradi huu unaenda kutekelezwa katika wilaya mbili. Moja, wilaya ya Bunda, na mbili, wilaya ya Busega. Na viongozi wa wizara, kama mnavyofahamu, mradi huu unakaribia dola laki mbili, takriban milioni 500. Sasa nini wanaenda kufanya? Moja, wanaenda kutoa elimu ya jinsi ya kuongeza thamani mazao yale yanayotokana kule. Lakini kubwa lingine, wanaenda kuongeza thamani, ule mnyororo wa thamani. Pilipili ivunwe leo, hata kama itafika kiwandani baada ya mwezi mmoja, miezi miwili, ibaki kuwa na ubora ule ule iliyotokana nao shambani. Lakini la tatu, watakwenda kuhakikisha tija ya mkulima inapatikana. Kwa hiyo zaidi ya kutoa elimu kuhusiana na kuongeza thamani mazao wanayolima, lakini pia watatengeneza vituo maalum vya kukusanyia mazao hayo. Kwa hiyo yule amepata debe mbili, amepata debe tatu, watakusanya sehemu moja, watayasogeza kwenye processing zone kwa wingi unaokubalika, na tatu, wataweza kufacilitate kuwafikishia watu wenye viwanda na kwenda kuchakatwa. Ndugu viongozi, mazao makuu matatu ndio yanalengwa kwenye mradi huu. Moja ni zile pilipili ndogo
zinaitwa pilipili kichaa, lakini mbili nyanya, na tatu vitunguu. Sasa swala la nyanya kukaa siku tatu imeharibika, haijafika sokoni, litakuwa ni historia kwenye serikali ya mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan. Na kule Busega na Bunda tumeanza kwa mazao haya, lakini mradi huu kama ambavyo umeelezwa umesambaa Tanzania nzima. Kuna shughuli za huu mradi zinafanyika Zanzibar, kuna shughuli za huu mradi zinafanyika maeneo mengine katika Jamhuri yetu ya Muungano wa Tanzania. Kama mtakumbuka, wiki mbili zilizopita tulikuwa kule Kigoma kwa ajili ya kuongeza thamani zao la chikichi na mchikichi. Ndugu viongozi wa wizara, kama ambavyo tumemsikia CEO wa Taha akitutilia msisitizo kuhusiana na swala zima la vipimo, ni kuahidi kwa niaba ya mheshimiwa katibu mkuu wa Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara, taasisi ya wakala wa vipimo Tanzania ni taasisi chini ya wizara hii, na hilo tunalichukua kwa uzito unaostahiki. Lakini lingine ni kupongeze wewe binafsi kwa uongozi wako thabiti, uongozi wako imara ndani ya Taha, kitu ambacho kimepelekea tulivyokuwa kule Dubai kwenye Dubai Expo kupata mkataba mkubwa wenye thamani kubwa kwa ajili ya kwenda kutekelezwa kule Afrika Kusini na hapa kwetu Tanzania. Ule mkataba utabadilisha mambo mengi katika maisha ya Watanzania, kwa sababu tunatarajia, tunategemea maisha ya Watanzania ni kunyanyuka kiuchumi. Na uchumi, kama mnavyofahamu, asilimia kubwa ya Watanzania ni wakulima. Kwa hiyo tusipo hapa hali halisi ya masoko ya bidhaa zao, basi ni dhahiri shahiri kwamba kutakuwa na tabu na uzito kufikia malengo yao ya kiuchumi. Kama tulivyosikia hapa karibuni, tumeweza kufungua soko la avocado kule Afrika Kusini. Ile ni kazi yetu kubwa, tukishirikiana sana na wizara yetu pia ya kilimo na serikali kwa ujumla. Tumeweza kufungua soko la India, juzi tumefungua soko la Ufaransa kwa ajili ya mazao haya ya horticulture. Kwa kazi kubwa tunafungua masoko, mheshimiwa, tunajengea uwezo wa wawekezaji wa ndani ili kufikia hayo masoko. Tunatoa huduma za usafirishaji. Taha tuna kampuni tanzo. Tuna kampuni mbili za biashara. Kampuni ya kwanza inaitwa Taha Fresh Handling Limited, ambayo sisi tunatoa huduma zote za usafirishaji. Kwa mheshimiwa, unaposikia bidhaa za Tanzania zimetoka hapa, ziko Marekani, ziko Ulaya na ziko masoko mengine, naomba ujue kabisa kwamba kampuni yetu ya Taha Fresh ndio hasa inatoa huduma hizo za usafirishaji. Na huduma ambazo tunazitoa hasa ni usafirishaji wa ndege, usafirishaji wa meli, huduma za forodha na huduma nyingine za usafirishaji. Na eneo la tatu ambalo ni muhimu, ambalo pia litahusika kwenye mradi wetu, ni eneo la viwango ithibati. Kwa hiyo Taha pia ina taasisi yake inayohusika hasa na viwango, inaitwa Greenset, na sisi tuko accredited na mashirika karibu manne ya kimataifa ambayo yanaangalia viwango, Global Gap International, ISO, BRC na nyinginezo. Sasa nianze tu, mheshimiwa katibu mkuu, kwa kuishukuru sana wizara yetu ya uwekezaji, viwanda na biashara, kwa sababu mradi huu sio wa kwanza. Tume kama nilivyosema awali, tuliwahi kufanya kazi na tumekuwa tukifanya kazi kwa karibu sana. Kwa mradi huu unakuja kama muendelezo wa kazi ambayo tulishaifanya hasa kanda ya kaskazini. Kuna miundombinu ambayo tulishaijenga tayari kanda ya kaskazini, tunawakaribisha pia muitembelee. Na ile miundombinu imekuwa chachu kubwa sana ya kuunganisha wakulima wetu wa kanda ile na masoko. Na eneo lingine ambalo kwa kweli tunaomba tushukuru sana wizara, ni hivi karibuni, kwa mfano, tumetusaidia na mmefanya kazi na sisi karibuni, hata tumeweza kusaini mkataba wa kufungua na kubrand bidhaa za utkacha nchini India. Kwa hiyo tulipata support kubwa sana ya wizara tulipokuwa Dubai, na wizara ilitushauri vizuri sana na mpaka tukafikia kuweza kusaini mkataba ule ambao utaongeza uuzaji wa bidhaa zetu kwenye masoko ya India na masoko mengine. Kwa hiyo tunaomba tutoe shukrani zetu za dhati sana. Katika huu mradi sisi tunategemea kushughulikia maeneo makubwa yafuatayo. Na kama alivyosema mratibu Rita pale, tunaenda kufanya kazi Bunda na Busega.
na tunategemea beneficiaries ama wakulima hasa ambao tutawafikia ni zaidi ya wakulima 300. Tunaongelea wakulima 350 plus. Kwa hiyo hao ni wakulima wengi katika zile wilaya mbili. Na tuna mpango wa kwenda kuongeza huduma au kuboresha huduma za ugani hasa kwa wakulima wetu. Tuna mpango wa kwenda kufungua masoko zaidi ya hayo mazao ambayo tumeyataja, pilipili, nyanya na vitunguu. Lakini vile vile tunakwenda kufanya kazi kubwa ya kuboresha pia miundombinu au kuweka teknolojia za kisasa za kukausha pilipili. Kama tunavyojua tunavyoongea pilipili hii ABEC au tunasema African Bed Eye Chili, ukaushaji wake unahitaji utaalamu lakini vile vile unahitaji teknolojia sahihi. Kwa hiyo kupitia mradi huu tunaenda kuweka teknolojia hizo na miundombinu vile vile ya kuhifadhi ama hold haya mazao ya hasa ya pilipili ambayo kwa kweli ni changamoto kubwa kwa wakulima. Tunategemea kutengeneza modo nzuri ambayo maeneo mengine yanayozalisha pilipili wanaweza wakaja pale wakajifunza na wakaenda sasa wakafanya vizuri zaidi kwa wingi.